mazingira katika kaunti ya Kericho John Kidogo aliongoza juhudi ya kupanda miti 15,000 katika msitu wa Sorget iliyoharibiwa kutokana na ukataji haramu wa miti na biashara ya makaa. Kwenye maadhimisho ya siku ya kimataifa ya misitu, viongozi wa kaunti hiyo walielezea mipango ya kuzalisha miche milioni 16 kila mwaka katika kipindi cha mwongo mmoja. Hatua hii ni sehemu ya mchango wa kaunti ya Kericho kuafikia lengo la kitaifa la kupanda miti bilioni 15. Kumbuka environment. Uanze kuangalia msitu ukiwa individually, individual person, na useme ninataka ku save environment and you will make it. Ninajua kwamba ikuwe ni jukumu ya kila mwananchi kuhakikisha kwamba umepanda miti. We are able, we will protect, we will establish plantations, and we will do everything pertaining to forest management. We will be able to do all these activities with the help of our stakeholders.